Wow. Kanisa mnasema aje? Alumbili 22 tangu kupaa kwa Yesu Kristo juu mbinguni. Aliahidi kwamba atarudi kwa mara ya pili. Juma hili lote tumekuwa na kipindi cha makambi tukiwaeleza watoto kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Yona mwana wa mitai aliyekisiwa kwamba amepotea, amepatikana katika ufuo na ameahidi kwamba hakika ataenda kujeneza neno. Upande ule mwingine watoto walibarikiwa na mwalimu kama Mr. Kobesko, mwalimu kama Emily, mwalimu kama Doreen na wengine wengi. Shukrani zetu ni kwa wazazi wa Mola Rahimu mwenye rehema tumbitumbi wasitiri na wazidishia juhudi hata mpaka tutakapofika pale mwakani mtupe tena watoto. Shukrani mimi wenu na mwana wa Mose. Asante.